Java itu. Ino yeta kwa Ruto. Ino yari idagia kuku. Nemu wame dhulile. Kweyete na kakuli igiri rio. Nemu wana neoka kwa jiri ya wira. Na hithiri ya muhe teo horo. Gamuira jaba nereko. Na gamuira aduachio matiki ya mehoti na jaba eno. Na maramele heida dhina. Eh? Araduta doara. Modo toyo kia muetaka ke? Na mokugi ya kwa nilao? Mokugi ya kwa nilao? Rais wetu hawa watu ya mkuroine ni wakulima ya kahawa. Na wameumia siku mingi kwa sababu ya hii makateo. Rais wewe umeniagiza, umeniamurisha. Ningangangane na hiyo watu ni kusaidie mpaka kahawa ipate pesa. Si tumekubaliana? Rais pia tungetaka ukiwa hapa mkuroine. Mkuroine inataka affirmative action. Ili watu wa nyuma kwa mambo ya barabara umefika hapa. Ili watu wa nyuma kwa mambo ya maji rais umefika hapa. Lakini kwa mambo ya barabara mimi sina shida. Mukomen ni mudhoniwa wetu. Mutimia akiataka Wajiru. Kaudu waka nika hudhu muno. Aka waka barabarari. Wajiruri. Natuwanatu wakeri. Mainoke. Mudo ya yuka waka barabara. Aka wakadu teterulemi. Ni adu ikana mauga Mukomen yake barabara kana Wajiru wacho oke. Sasa Mukomen umesikia. Mbapo tumemaliza barabara. Rais usishugulike tena. Huyu waziri tumepanga na hii watu. Wajiru tunajua pahali yako na watoto yake. Mambo ya maji rais pia utusaidie. Lakini rais umesema vizuri. Hao watu wamesema wataki handshake. Lakini ni uongo diyo wanataka. So wasikutakanya rais. Hiyo watu tunawajua. Mudo wanarumuwa nenyo kajiruri. Ona kanyoku wake katea. Rais tungetaka kuomba kwa heshima. Kwa sababu umekubali Kimani Waichungwa aongoze mazungumzo. Na sisi tunamuamini Kimani Ichungwa. Kimani Ichungwa akiwa hapo, we are represented. Lakini, we want Kimani Ichungwa at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. Tumekubaliana hiyo? Unajua huyu mzee amezoea fujo. Alitisha Moi, eh? Akaigizwa kwa serikali. Akasubua mzee wetu Mwai Kibaki, alikuwa mzee hataki mambo mingi, akamleta kwa nusu mkate. Akaenda akauzia Uhuru Kenyatta uoga. Ma, unajua Uhuru ni mtoto ya sera, akashituka. Akakubali handshake. Akakuja akatuangaisha. Sasa huyu William Ruto, rais wetu, ni mtu ya kuuziwa uoga? Si hii ni chuma ya zamani. Na mimi niko hapo. Na agire mudhuri huyo. Demora agire. Demora agire. Dikare kama mtu akuhererie. Nikuwa mwajira. Nataka niseme asanti sana kwa huyu John Kagusha. Aduwa mkoro ina damu shokeri ya gado. Nimuadhu ulire jabajega. Eruta kawira koko. Neka jiko tetera mudhamaki TV ini. Katiguo. Nawe Kagusha okinjire hau okinjire. Dakoro ratono dekeri ya mudu mugiri. Bene dirona ijega. Tulere mwanake oyu. Tomokorie. Tomokorie. Wewe Kagusha kanyagia hapo, enda Kerembe, enda wapi, tetea rais, ukimaliza unarudi mashinani. Usikae kwa TV peke yake. Ukishamaliza kuongea kwa TV saa 3, saa 5 huko hapa Mkuruini. Nitoa iguidhania. Na nimwe kiraya kana kudhura mukami wa mashinani. Niguo. Na gava na kahiga na senator wa Matiga. Nitoa wake na muno na tondie ndoka ringi gucokia gatho ri. Jabelo ri. Na niri madimu watu ikire wega. Ketwari uhoro wama. Tutiari handu hega. Kwanza tanidari hadu hacheke. Ite motiwa na majika. Hadu haja aveno ito. Nani mwene na timu ito. Adu wa mkuru wa ini. Kuma goro ini ya kwa zini. Amokirai gado siya kwa. Kia mano UDA. Harambe. Harambe. Nege yako unagetikwe na dhogiri.